Sifa ya kutayamum ni kwanza unapiga katika ardhi mara moja, kwanza unatia nia ya kutayamum istihbahatu lisala, ya labda kama unataka kuelekea swala, kisha baada ya hapo unapiga katika ardhi. Ukishapiga katika ardhi pigo moja tu, unafuta kiganja cha kulia kwa kupitia kiganja cha kushoto kwa upande wa nyuma, yani unafuta nyuma ya kiganja cha kulia kwa kutumia kiganja cha kushoto, kisha kiganja cha unafuta kiganja cha kushoto kwa kutumia kiganja cha kulia, kama vile unapaka mafuta hivi kama ambavyo unaona katika video yako. Kisha baada ya hapo unafuta moja kwa moja uso wako mara moja vile vile, yani bila kupiga tena chini. Basi baada ya hapo tayamum yako ndio inakuwa imekamilika biidhnillahi ta'ala. Na hii ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Wallahu aalam, maswali Jumapili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.